Na mtazamaji, tuko katika wasaa hivi sasa wa kuelimishana na kurekebishana na kutahadharishana katika masuala ya mahusiano, hususan katika ndoa zetu. Na katika siku ya leo, Bi Msafwari Mombasa yuko tayari, Ange hapa Benjamin Zulu yuko tayari, udhuru tuleo kwa Miriam wa Migomba. Lakini mada tunaendeleza pale tulipoachia wiki iliyopita, ikiwa ni hoja ya je, ni vitu gani vya kuzingatia kabla ukubali kuoa ama kuolewa na mtu ambaye ana mtoto. Ukiangalia jumbe ni nyingi sana. Mm-hmm. Watu wengi wanasema inawezekana, lakini wengi wanaumizwa na kile kishipa cha wivu. Wanasema hicho kikushika utataabika sana ukiwa una mtu ambaye anakuambia tuenda hospitali, mtoto asikii vizuri, lakini utarudi baadaye. Lakini unaenda na ex. Hata ukienda, lakini kama madaktari akakuzuta ambao ukae nje kidogo, daktari anakuzungumza kuhusu mtoto. Ni baba mzazi na mama mzazi ndio ambao atashirikishwa. Kwa hiyo kama ni baba ama mama yule wa kwamba unalea, tambua subiri hapo corridor. Na sijui kama hapo utakuwa na nguvu za kusubiri ama. Ni mtihani. Bi Msafwari, sijui unasemaje? Mimi nasema kama mnaoana ni mpatane. Ikiwa mwanamume unaona kama uko na wivu, basi usiingie katika hiyo ndoa, maana yake itakusumbua. Lakini ikiwa unaona utavumilia, utamuelewa yule mwenzako na ulikubali kumoa akiwa na mtoto, uelewe. Lakini mimi kidogo na kwa upande wa mtoto wa kike, kwa kweli mimi huwa naliogopa sana hili jambo. Cases nyingi tunazipata, tunakuta kwamba mtu anaolewa na mtoto na baadaye unakuta kwamba baba anaanza urafiki na yule mtoto wa kike. Sasa hapo ndio mimi huwa na advise watoto wa kisichana, ikiwa uko na mtoto uliza kwenu na msichana na umeamua kuolewa, basi usiende naye, mwache na mamako awe kama last born wenu. Maanake utaenda naye, utaenda mkae kidogo, utakuta kwamba tena yale mawasiliano yanabadilika. Maanake nataka kuambia, hii dunia tuko nayo sasa si kama ile ya kitambo. Kitambo kidogo watu walikuwa, mtu anaweza akaogopa akasema huyu ni mtoto wa mke wangu, ni mwanangu. Lakini kwa sasa si wanaume wote wanaokuwa na ile heshima ama na kule kuelewa kwamba huyu ni mtoto. Kwa hivyo mimi kwa upande wa mtoto wa kisichana na advice, mwache kwenu awe last born wenu, lakini usiende naye. Na tena hebu turudi kwa upande mwingine tuone. Mtu akiwa na mtoto wa kike huwa anampenda kama ni mwanaume, anapenda yani kama ni baba, kama Rashid kwa mfano wewe, waweza kuwa unapenda mtoto wako wa kisichana kushinda watu wa kivulana. Sasa wakati unakuwa na ule naye na ule ukaribu, unaongea naye, mami Lulu anaelewa ni mtoto wake, hakuna neno. Lakini kama ni mtoto alikuja naye kwa mfano, anakuwa na ule uoga, huu ni ukaribu gani ambayo amekuwa na, ambapo ni kawaida mtoto kuwa na love na babake mtoto wa kike. Sasa hapo ndio nasema kwamba kuna kuwa na shida. Huyu wa kike ukiwa naye pale pale umeolewa, uende naye na huyu bwana uko naye pale mahali. Mm-hmm. Benjamin Msafwari amezungumza kitu cha maana, na ni kitu kigumu kweli ukiwa na mtoto wa kike alafu unaenda kwenye ndoa nyingine, ule ukaribu pia kidogo unatatiza. Sijui nakuaje. Je, ni kweli muache mtoto wako na wazazi wako uanze maisha yako tena upi? Wakati mwingine vile amesema, umjue unaye uliye naye. Sana sana Rashid, wakati tunafanya mambo ya kimaisha ambayo hayaendi vile Mungu alikuwa ameumba. Kwa kawaida kama si mambo ya kimaisha na kimakosa hapa na pale ama vifo na nini, kama kuna mtoto katikati, huyu uliye naye ndani yako unahisi kivipi? Anajiheshimu kiasi gani? Ndio kuna unaweza ona dalili dogo dogo. Unaweza ona macho ya matamanio. Ule uliye naye ukamlete msichana wako ambaye labda mnafanana kimpango, labda anakukaa ukiwa mdogo, anaona version yako ukiwa mdogo. Sasa unaona nini na chemistry iko vipi? Na pia hawa watoto wengine ni mang'aa, unaona nakalia baba anakuja na muhaa wanakumpa tia na wanainua na huku, unaona vitimbi. Ukianza kuona vitimbi hapa na pale, wewe mwenyewe jijazie. Lakini kuna jambo pia wanaume tukumbuke, Rashid, kwamba wanawake wote hawatoshani. Sana sana mwanamke anapopata mtoto, maisha yake huyumba. Kwa sababu kijamii anaweza kuwa itahitaji ajiokote tena, atafute marafiki wengine, aanze upya. Jambo ambalo wanaume wote tunasahau ni kwamba angalia mwanamke aliyekomaa kiakili na akakubali ile hali. Haolewi atoroke. Si aibu na kusukumwa na familia ama alifukuzwa kanisani sasa ama anaogopa. Si soni, hajaribu kufunika soni. Usioe mtu ambaye kutoka apate mtoto aliaibika na anajaribu kutorokea.
yule hata hajakuja na moyo mmoja, na labda hata ataenda mvunguni kule yakutane na wale, ama akue akupendi wewe, atapenda wengine, wewe ukiwa hapa ukiwa kaimu, yani uko pale umeshikilia nafasi, lakini nafasi yake iko, roho yake iko kwingine. Mchukua mwanamke aliyejikubali na akainuka juu ya ile hali, na akaanza kutamania maendeleo, kutamania kujenga maisha, kutamania maadili, si ambaye anatamania tu lifestyle, ni kwenda sherehe, ni kwenda kuletewa gari. Na pia Benjamin, unapozungumza, kwa sababu kuna ngoma inaendelea jumbe, kuna mwanamke ambaye pia anapokuwa katika mahusiano na mtu mwingine anamtangulisha mtoto mbele, mm-hmm, kama ndio chambo cha mahusiano yake. Ikiwa yeye mwenyewe anajitambulisha mbele, maana yake amemkubali mtu, basi atadumu katika. Lakini kuna watu wengine wanamtumia mtoto sasa kama ndio ndoano. Kwa hiyo anaona kwamba kama atamkubali huyu ndio nitaishi naye mimi, kama hata, lakini inapaswa kuwa hivyo. Inapaswa kuwa hivyo, lakini ukiweka mapenzi pale inamaanisha kuna vitu viwili. Unaangalia gharama ya kuishi na mtoto, unaangalia urafiki wewe na mtoto, vitu vingine. Lakini je, kwanza kuna urafiki kati ya mama mtoto na wewe? Kwa sababu mimi naweza tumia urafiki nikijua utanipenda kwa hilo, alafu nikipata zile haja zangu nitakuondoka. Kwa sababu nimejua kwamba wewe unachotaka ni mimi nione kama mtoto ananipata kama ankoo, kama nani, kwa nitatengeza ule uhusiano wa uongo tu wa muda fulani. Na ni rahisi sana. Ni rahisi kubisha. Baada ya muda wewe utajua kwamba huyu Rashidi ndio mtu sahihi. Lakini nikipata ninalolipata nitakuacha. Kwa nafikiri pia wanawake lazima wawe na makini sana zaidi. Kabla mtu aseme huyu ndio nitakaa naye. Kwa sababu sengine unaweza kataa mtu sahihi, na wakati mwingine ukapata mtu kadhani ni sahihi na sio sahihi. Lakini kitu ambacho ningependa pia Bi Msafwari akizungumzie ni kwamba hata mtu ambaye ana mtoto, haijalishi ni mwanamume ama mwanamke, huwa wana hasira za haraka sana. Katika jua ambalo unaweza kupata kwamba hata umpende vipi, wakati mwingine analipuka na kutulia kwake ni ngumu. Ikiwa utaweza kumudu, mtateta kila siku. Sijui unalizungumziaje Bi Msafwari, ni la ukweli ama sio la ukweli? Ni kweli huwa wana hasira. Kwanza, jambo la kwanza, tuchukulie yule msichana alipata mimba akiwa shule, labda alipata mimba akiwa form 4. Amechekwa na wenzake shule, amefanyaje? Lakini yule mama akamvumilia, akamwambia, "Ni sawa mwanangu, ukijifungua nitakaa na mtoto, utarudi shule." Sasa yule huwa akona hasira za kivyake, na hata huwa kawaida hapendi yule mtoto, yule aliyemzaa. Lakini atakaa kwa muda, labda kwa mfano amepata bwana ameolewa, na kuna wengine wanaficha aswa, hata ukienda pale nyumbani kwenda kuweka mahari, hata kwambia kama ana mtoto alimzaa pale nyumbani. Sasa unakuta kwamba yule mtoto ameanza kuwa mkubwa, labda ameenda, anaenda ni class 1, hapa ndio mama mapenzi yamenoga na huyu bwana wa pili. Sasa atataka yule mtoto aje pale nyumbani, na ndio hapo shida zinaanzia. Lakini nampenda yule ambaye anaelezea pale mwanzo, niko na mtoto. Yule anaelezea amepata mchumba, anakimbilia kusema niko na mwanangu, ndio umpende alivyo. Ni afadhali yule kuliko yule kukuficha, uende pale nyumbani nataka kuletea maji ya kunwa, usijue kama ni mwanae. Kwa hivyo ni vizuri kwenda kwa yule alikuambia, na ukawa katika ule urafiki, uelewe kwamba ni kweli ameniambia ako na mtoto. Umuone yule mtoto, uvute mapenzi naye, uone kwamba kuna mapenzi na yule mtoto, unamwona kwamba anakupenda yule mtoto. Na kuna wale wako na kiu ya kupata tu baba. Mm-hmm. Akikuona mwingine utaka kumwa mamake akakupenda kama baba. Na wewe baba mchukue kama mwana. Na wewe baba pia mchukue kama mwana. Kwa hivyo Rashid, kwa hivyo si rahisi na si magumu. Yes. Kwa hivyo umesema ni vizuri. Ni vizuri kumtumia mtoto si kama chambo, lakini kama kupima. Nasema katika kupima pia uwe makini, kwa sababu kuna wengine ikiwa wewe mwenyewe mmeelewana na unampenda yule mke na kuna mtoto pale. Mimi nasema ikiwa huyu alimtambulisha yule bwana akamwambia na mtoto, ni afadhali kuliko wale ambao wanaficha. Lakini mimi ningekuwa ni wangu nimemzaa, singeenda naye, ningemwacha kwetu nikaenda peke yangu, niende nikae niangalie kama yale maisha yako namna gani. Kwa sababu wale wengi wanaokwenda nao baadaye, nakwambia ushauri, wengi wanaokuja walienda na watoto, shida ni bwanangu namuona, bwanangu simwamini, anakosa raha hata kwa lile jambo la kufikiria, linakuwa ni kama analiona ni la kweli. Kwa sababu kuna jambo lingine mtu unakuwa tu unafikiria,
unahisi, una uhakika, lakini linakunyima mapenzi na mume wako. Linakunyima mapenzi na hapo mahali. Kwa hivyo nasema ni vizuri wale wanaosema wako nao kuliko yule anayeficha. Naam, kuna ile swali hapa moja anasema Benja anasema yuko kwa hiyo situation, asema nimeolewa na mtoto alafu aliyenioa nimemzalia. Lakini hakuna amani kila wakati. Tukigombana anasema nampenda wangu zaidi ya wake. Na watoto wako na age gap ya miaka mitatu. Mdogo ako na 4 months. Sasa nikibaia mkubwa hata matunda ni shida. Na mimi sioni shida kwa sababu huyu mdogo hajaanza kula. Unamsaidiaje? Anasema huyu mdogo hajaanza kula, lakini bwana analalamika, anasema unapenda wako kushinda wangu. Ulikuwa umetaja wakati wakati unapochagua mpenzi na uko na mtoto, tafadhali hakikisha umepima anaingiliana vipi, attitude yake kwa mtoto ni gani. Japo tukaonya hapa na Rashid, usitangulize mtoto. Kwa sababu wengine wanajali mtoto sana, nataka mtoto apate baba. Kwa hivyo anaenda tu kutafutia mtoto baba, yuatanguliza mtoto. Hata anajiita, anaacha kujiita Lulu, anaanza kujiita tu mama huyo mtoto. Mama Ryan, mama huyo, anajisahau. Kwa hivyo ni rahisi sana mtu kuja na peremende akafanya yule mtoto akampenda kusema napenda ule anko, napenda anko. Sasa unaolewa na ule ukifikiri hajachukua baba mzuri. Kisa yeye yupitia kwa njia rahisi kukupata. Twasema hivi, angalia kama kweli attitude, ana roho ya kupenda mtoto. Na jambo la pili, Lulu huyo mtu huyo mwanadada hapo, shida hapo ni heshima. Sioe mtu ambaye hana heshima kwako. Mtu anayekuekelea makosa ya sio. Mtu ambaye anakukimbiza pia labda upate mtoto. Na ni kweli huyu mkubwa anasema kwa miaka mitatu, lakini Lulu usikimbie kama hujapona. Kuna jambo ametaja hapo, unaweza pata mtu aliyepata mtoto hajapona kidonda. Wakati mwingine kwa experience yangu, si wote wana hasira, ni yule hajapona kutoka pitia mambo magumu, hajapona. Ama kuongea na mtu yani miaka imepita lakini hakupata nafasi ya kuzungumza yale masaibu yaliyompata. Yakamtoka kweli. Kwa hivyo ni lazima upate kidonda unapopata mtoto bila kunuia na hujaolewa, na sasa maisha yako yamebadilika, labda unajieleza kwa watu, unajipata on the receiving end, kuna maumivu. Lakini ukienda kwa saikolojia upate mtu mzungumze, ya kutoke, ukubali, usamee, uyaondoke. Kwa hivyo tutasema huyu shida ni heshima, hamheshimu. Wachana na shida ya mtoto, muulize unanichukulia vipi au uniamini? Bwana umeniona na uniamini kwamba nina roho safi. Huyu mtoto mkubwa anaweza kula peremende, anaweza kula embe ya matunda, huyu aweze kula. Na wakati mwingine pia unaweza kuwa unaweza dhani kwamba wako wanateswa, lakini ni mtazamo tu. Kwa sababu labda inaweza kuwa anaadhibu tu, sawa tu. Lakini wewe sasa, kwa sababu unajua yule ni wangu, yule si wangu, ukaweka hiyo dhana ya kwamba labda yule anateswa kuliko yule mwingine. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho pia labda tuweza kukizungumzia kwa muda uliobakia, ambacho ni cha maana zaidi katika mada Bi Msafwari na Benjamin Zuri, ni kwamba pia katika haya masuala ya watu kwenda kuoa mtu ambaye ana mtoto ama mtu ambaye ashazaa mtoto, kuna wakati mwingine ni ile kama yani kama mko mshapatana, ni vizuri umzungumzie mwenzako kuhusu maisha yako uliopatana nayo mpaka ukawa na huyu mtoto, ama ni vizuri ulieke siri. Kuweka siri. Kwa sababu ukilizungumzia sana, kesho kila akitembea anajigutuka. Sababu kila akimwona Benjamin anagutuka kwa sababu ya yale ambayo aliweza kumwambia. Na pia ukinyamaza na kijua kwamba kumbe huyo Benjamin ndio mhusika na sasa. Kwa hiyo sijui sahihi ni ipi, umweleze mtu kila kitu kwa mimi na mtoto lakini masaibu yangu yalikuwa hivi na hivi na hivi, ama umwambie mimi na mtoto ulikuwa nimeolewa hii mambo yakaenda hivi na hivi ikaisha. Tukiongeza hapo kabla Bi Msafwari ajibu, Bi Msafwari, tukiongezea hapo kwa swali la Rashid, kuna mmoja hapa anasema mume wangu alikuwa akilia sijui kwa nini, kumbe ana watoto 6 huko nje hajawainiambia. So unaona ni siri ambayo alikuwa nayo, lakini namsuta yeye mwenyewe watoto 6. Bi Msafwari. Sasa hata hilo sila kushangaza. Kuna mwingine alifunga harusi, aswa harusi ya kanisani kubwa. Lakini alipoenda kwa ile bedroom, sitting room, ukuta uko kama blackboard. Umeandikwa. Ai, sasa asubuhi anazungumza na watu pale nyumbani, anambia sasa mbona hii nyumba imekaa kama blackboard imeandikwa hivyo? Akaulizwa, kwani mume wako hakukuambia? Si alikuwa ameoa hapa mwanamke wa kitaita hata akona watoto 4. Huyo mama alishtuka, na huyu mwanamke yuko wapi? Waliachana, alienda kwa Voi. Na saingia kwenye ndoo. Sasa yule msichana tena kabisa, hivi mmetoka honeymoon mkija hapo, mmeenda nyumbani wakuta sitting room ni blackboard.
yani imechorwa, yani ni ukuta swa umechorwa na choko. Sasa ndio hapo unafanya kuambiwa na mama, lakini mama hata hakuna neno. Kwani mkika wawili kwani kuna shida gani? Hata mwenzako alienda kitambo, tena hata alipoenda akaenda na watoto. Watoto wanasomea huko shule za huko voi voi huko. Sasa unaona yule msichana akabadilika. Usiku huo hata hana haja na bwana, mbona hukuniambia? Hata ungekuwa umeniambia labda ningekupenda vile vile ulivyo, lakini kwa nini hukusema? Sasa kuna mambo yale ambayo huja kuambia mtu baadaye, hakika mtu anaweza katoka kwa hiyo ndoa tena haraka na ukaibika zaidi. Mimi nawaambia wale wasichana hamjaolewa na wanaume hamjaoa, kama uko na ukuta ni blackboard, sema hii blackboard ni wanangu walikuwa hapa. Lakini ikiwa utakuwa wanyamaza alafu mtu aje apate shock baadaye, haina maana. Sema kabisa ni watoto, nilikuwa sina blackboard wakawa na choro hapa kwa ukuta. Kwa hivyo na mimi naona ni heri umwambie mwenzako, niko na sita, niko na wanne, lakini asiingie kwenye ndoa alafu kute ni do re mi fa sol la ti do. Asante sana. Ah, Bi Msafwari, na pia ujue vile vile katika wale watu ambao wameanza kuzaa lulu, kuna mtu mmoja ukizaa na mtu afu mkiachana ama kuzalisha ama mtu hivyo mkiachana naye, iwe ni mwanamume ama mwanamke, kama ni mwanamume anazidi kuwa mtanashati zaidi, kama ni mwanamke anazidi kuwa mrembo zaidi. Kwa hiyo lazima uwe una subra. Tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo na watu wengi pia wanauliza Miriam Migomba yuko wapi. Pia ni vizuri kuambia ni kwamba Miriam Migomba ameenda kuozesha mtoto wake wa kike, ikiwa ni wiki moja sasa. Kwa hivyo weekend ijayo tutakuwa naye. Lakini kuna kitu kimoja kimeandikwa hapa, Benja. Kina mama wanasema, men need to know women with kids are not on clearance stock. Love them as they are. Hawajashuka bei. Hawajashuka. Wanasema wako katika ile A-list. A-list. Kwa heri mtazamaji.